msikilizaji wa Kiss FM ni mara nyingine tena tunakutanika hapa kwenye kipindi hiki cha neno la uzima ni dr paul nelson mwa ipopo kutokea jini mwanza na sura siku hii ya leo nakuletea mada inayosema kanuni za kubarikiwa zaidi, kanuni za kubarikiwa zaidi msikilizaji na kuletea mada hii mada hii ya leo inayosema kanuni za kubarikiwa ni kanuni ambazo ningependa uzijue jinsi gani mungu anaweza kukubariki katika maisha yako msikilizaji wa redio fm na ningependa nianze kuomba kwa sala

Macho, watu waweze kuona upendo wako huruma zako uaminifu wako na mpango wako mkuu ulionao juu ya maisha yao wabariki wasikilizaji waleo kwa neema yako wakaweze kujua jinsi gani unawapenda na kuwathamini na ukawaongoze bawa katika yote mema na baraka zako tele kwa yesu kristo bwana wetu amen msikilizaji uh, wa na kusoma neno la mungu kutoka kitabu cha sura ile ya tisa malko sura ile ya tisa kuanzia mstari ule wa thelathini na tatu injili kama ilivyoandikwa na malko mtakatifu sura ile ya tisa kuanzia mstari ule wa thelathini na tatu kuna maneno yanayosema ifuatavyo wakafika kapernaumu hata alipokuamo nyumbani akawauliza mlishindana nini njiani wakanyamaza kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao ni nani aliye mkubwa kati yao bwana yesu akaketi chini akawaita wale thenashara akawaambia mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote akatoa kitoto akamweka katikati yao akamkumbatia akawaambia mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu ananipokea mimi na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi bali yeye aliyenituma yohana akamjibu akamwambia mwalimu tulimwona mtu mmoja akiwa anatoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani na sisi tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi yesu akasema msimkataze kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu kwa kuwa yeyote atakayemnywesha nyinyi kikombe cha maji kwa kuwa ninyi ni watu wa kristo amini na waambieni hata kosa sababu yake na yeye atakayemkosesha mmojawapo ya wadogo hawa wanaoniamini mimi ni afadhali afungiwe jiwe la kusaga shingoni mwake na kutupwa baharini haleluya ni jambo la msingi hufahamu kwamba kila mmoja anapenda aonekane mkubwa aonekane ana gari zuri ana simu kubwa ana nyumba nzuri wanaenda watoto wanaenda kwenye shule ya bei mbaya anavaa vizuri vizuri kila kila mmoja mmoja angependa aishi bizuri. aishi kwa mafanikio kila tajiri, mtu mtu anaonekana mkubwa katika jamii sawa? mfano hayati mengi sawa alikuwa ni mtu mkubwa sana ni tajiri sana na alikuwa anasaidia watu wengi alipofariki watu wengi sana course walihuzunika sasa uh, bwana yesu aliwaona ah, wanafunzi wake wanabishana juu mkubwa atakaye atakuwa nani kwa maneno mengine ni kwamba bwana yesu anaona haja ulionayo ya kupata ukubwa ya kupata ubunge udiwani kufaulu mtihani sawa kupata kazi nzuri kupata mume mzuri au mke mzuri Yo, anayoona hayo yote mawazo ambayo yako ndani ya akili yako yesu anayaona sawa sasa yesu ameona wanafunzi wake wanafikiria swala swala la ukubwa akauliza mlikuwa mjadiliana nini kwao anaweza akakuuliza tawe ulikuwa nawaza nini ulikuwa ni, nawaza nini wanaweza ni usifikirie kwamba mawazo yako tamaa yako mahangaiko ulio ndani ya moyo wako mungu hayaoni anayaona yote unayotamani uyapate yote unayotaka unatamani yatokee katika maisha yako mungu anayaona na anajua kwamba unayahitaji sana sasa usiende kwa mganga wa kienyeji. naomba nisikilize kama mada inavyozungumza kanuni ya kubarikiwa zaidi ili uweze kubarikiwa zaidi lazima uwe na mawazo sawa mawazo ni mbegu sawa lazima uwe na mawazo ya kupenda kusaidia na kuthamini na kuheshimu watu wengine yesu aliona watu wanadharau watoto wanaona hawa wa watoto mawengine wakakataza yesu akasema wachini watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalume wa mungu ni wao aliona watu wanatabia kudhaau watoto yesu akachukua mtoto akasema mtu asiyeweza kujinyenyekeza kama mtoto kama huyu hawezi kuona ufalme wa mungu mtu anayetaka kuwa mkubwa lazima kwanza aanze kujifunza kuwatumikia watu wengine mtoto asipoheshimu wakubwa unasema mtoto gani huyo anaheshima mtoto huyu ana adabu unaona no, eh? aniakali ya kawaida mtoto gani ana adabu hajafundishwa kwao anadabu yaani kwa maneno mengine watu wengi wanatarajia mtoto ataheshimu watu wazima sasa ni jinsi gani wewe kama wewe unaheshimu watu wengine wadharau kwa sababu wameumbwa kwa mfano wa mungu sawa wameumbwa kwa mfano wa mungu kwa hiyo yesu anataka uwaheshimu watu uwathamini watu ili autengeneze uh, mazingira ya kuonekana kwamba kwamba wewe unastahili kupewa baraka tele. Sawa eh? Hilo ni jambo la msingi sana. Kuna mstari mmoja uh, eh, a, ngoja niangalia utafute mstari ambao nataka nikusomee hapa. Sikujua kama naende roho ya Mungu amenikumbusha lakini ngoja niangalia kama nitaweza kupata. Ngoja sikuambini kitabu gani lakini ni kitabu cha misali. A uh, eh, nimepata. Misali sura ile ya kuminane mithali sura ile ya kumi na nne mstari wa ishirini na moja anasema hivi sikiliza mithali kumi na nne mstari wa ishirini na moja amdharauye mwenzake anafanya dhambi sawa bali tajiri ana rafiki wengi huo ndio mstari maneno narulia kusemamaneno hivi

sasa maskini anazarauliwa sana ah, anafanya nini wewe huyu ataweza huyo uh. uh. no, naona no. <laughs> ni jambo la msingi ufahamu kwamba kila unayemwona kwamba yuko chini ya hadhi yako ameumbwa kwa mfano wa mungu ana haja kama ulizo nazo wewe angependa awe na gari zuri awe na nyumba nzuri angependa awe na pesa nyingi angependa asome sana angependa aolewe angependa aoe angependa afaulu mtihani kila mmoja angependa mazuri sasa kwa nini we unamdharau mwenzio unapomdharau mwenzio ambaye aliumba kwa mfano wa mungu unamzuia mungu ambaye yeye alimuumba yule akubariki wewe sikiliza unasema mbona matajiri wengine wamebarikiwa wana hela lakini wanadharau sana maskini matajiri wanalinga sana sijui nini huyo naye analinga kwa sababu wanazo unaona maneno kama huyo analinga kwa sababu wanazo hiyo ayo maneno yapo mitani sawa lakini biblia inasema hivi sawa kwenye mithari hiyo hiyo Eh, biblia inasema hivi kwenye mithari hiyo hiyo kumi, ishi, kumi ishirini na mbili inasema hivi baraka za bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo sawa so, yani kuna mtu anezakwa tajiri lakini hana raha ndani ya nafsi yake baraka ya bwana mtu anapata mali na anakuwa na raha anafurahia watu wengine anacheka na watu wengine anaweza kusaidia watu wengine hizo ndio baraka za bwana haleluya a ha, hizo ndio baraka za bwana la msingi ufahamu kwamba jinsi gani unawajali na kuheshimu watu wengine ndipo kutakuletea baraka nyingi kwako

wamepata utajiri kwa njia ambayo sio ya baraka zake yeye kwenye misali kumi na mbili sawa <laughs> misali kumi na mbili mstari wa kumi inasema hivi mtu mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake sawa naulia mstari huo saa mtu mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake bali huruma za mtu mwovu ni ukatili. Hebu sikilize. Huruma za mtu mwovu asiyemjua Mungu ni ukatili. Yaani kwa maneno mengine ni hivi. Mtu ambaye hamjui Mungu anapokusaidia wewe bila kuambia Mungu akubariki na kuja bila kumhusisha Mungu katika kutoa zawadi ile kwako, msaada ule kwako ni ukatili kwa sababu gani? Huyu mtu anakufanya umtegemee yeye wakati unapasa umtegemee Mungu aliyemweka hai yule mtu. Haleluya. <laughs> non unapoona mume wako anakuletea hiki anakuletea hiki anakuletea hiki ukamwona mume wako ni bora sana lakini huyo mume wako hamchi mungu tambua katika maeneo ya hatari ya hatari mazingira ya na mstari wa kumi nasema hivi mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake bali huruma za mtu mwovu ni ukatili mtu ambaye hamuhusishi mungu katika kusaidia wewe anafanya ukatili mkubwa sana kwasabu utakufa sawa utakufa lakini ukienda jehanamu ni adhabu kubwa zaidi utasaidiwa miaka mitatu lakini miaka ishirini inayokuja utateseka sana sawa kuna watu waolewa waliolewa na wanaume fkia kwamba mwanaume tajiri ndio mtamu wakajikuta wanaishi maisha eh, kama wako gerezani wanajuta hata kuolewa na tajiri wapo mpaka wanachepuka na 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 maboda boda na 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 taxi driver aliona no, kwamba mwanamume tajiri ndio mzuri ndio mtamu lakini alimolewa na mwanamume tajiri lakini hana raha sana mnisikilize unapenda sasa napasema kanuni za kupata baraka lazima ujifunze kuheshimu watu na kusahimini watu wengine usiishi kama wewe peke yako ya yako ukaanza kudharaa watu wengine sawa unapomdharau mtu mwingine umemdharau Mungu mwenyewe ndio maana Biblia inasema kwamba anayemdharau mwenzie afanya dhambi sasa wewe mungu hawezi kubariki kwa ajili ya wewe wewe kama wewe anakubariki wewe uweze wewe, kuwa msaada kwa watu wengine utasaidiaje watu ambao uwaheshimu wajali huwa watumikii ibrahimu alipoahidiwa la baraka na mungu aliambiwa maneno yafuatayo mwanzo sura ile ya kumi na mbili mwanzo sura ile ya kumi na mwanzo sura ile ya kumi na mbili mwanzo sura ile ya kumi na mbili kuna maneno haya kuanzia mstari ule wa kwanza maneno yanasema hivi Aha, yanasema hivi bwana akamwambia abram toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako na wewe utakuwa baraka nami nitawabariki wanaokubariki na yeye anayekulani mimi mwenyewe nitamlani na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa sawa mungu anamwambia kwamba nitakufanya uwe baraka atakayekubariki nitambariki atakaye kulani na mimi nitamlani kwahio kuna watu na hujui kwamba unajitengenezea lana wewe mwenyewe umeshawahi kuona nyumba mtu amejenga imefikia mahali fulani kwenye lenta lakini akashindwa kuimalizia imekaa miaka mitano misita saba hata kumi imemshinda nwengine wanakufa nyumba zao walizoanza kuzijenga zi, wanaziacha zimesimama mapagala ma, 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 ni kwa nini ni kwamba lazima tujifunze kwenda katika kanuni za mungu yesu akatoa mfano tajiri mmoja alikuwa na ameweka mradi wake mkubwa sana asema

wameziacha au hata wake zao wanakufa hizo hela zinaachi zinakuzinakufabenki zina zina faidi mwenyeaji ulikani haja hata majiri ya jina ya ndugu zake hajaandika unaweza kuona jinsi gani kuna hali kama hizo zipo sasa napenda kwambia msikilizaji wa kis fm siku hiyo leo ili uweze kupata baraka lazima utengeneze mazingira ambayo wewe utaweza kupata baraka za kutosha ili uweze kuwasaidia watu wengine na uweze kuwashahidi kwa ku watu wengine kwamba Mungu ni mwema anasaidia. Mungu ni mwema anabariki na kuweza kukutoa kwenye umasikini kukutoa kwenye magonjwa na shida nyingine. Na leo nitawaombea watu. Sauti ya Mungu imeniambia lazima niwaombee watu leo hapa Kiss FM na maneno yatakuja kwenye roho yako na nafsi yako na utapata muujiza siku ya leo. Naomba nisikilize. Sawa. Wewe umeumbwa kuwa mrithi wa baraka alizoahidiwa Abraham wewe umeumbwa na kupewa haki ya kupata baraka zote ambazo abrahamu alizipata kwa hiyo anayekulani wewe atalaniwa asikubabeshe mtu sawa so, watatakusema vibaya watatakungonga watakusema usijali mungu atawashughulikia sawa so, mungu atawashughulikia kwenye zaburi moja sikumbuki ni wapi uje nitafute haraka haraka. Sema Mungu asema wewe Mungu wao watalani lakini Mungu wangu utanibariki. Uje nitafute haraka haraka. Nimekumbuka hii Zaburi ya 100 Zaburi ya 108 kama sikosei. Uje nitafute haraka haraka. Zaburi ya sio sio 108. Ngoja nitafute nitaipata tu hapa. Mstari ni kwa hiyo nitafute haraka haraka. Sema watalani lakini wewe Mungu utabariki. Sikuni Zaburi ya ngapi? Sikumbuki vizuri okay 28. Ujenis, haraka haraka hapa mm. uh, naona sikumbuki kwenye saburi ya ngapi lakini kuna mstari unasema kwamba wanadamu watalani lakini wewe mungu utabariki watalani lakini wewe mungu utabariki i saburi ngapi le jamani saburi ya ngapi ile, ile? Uh, right. okay jamani nimeipoteza eh ah, ungenangalia, ngenangalia. Okay, nimesahau lakini iko kwenye zaburi fulani, sikumbuki ni ngapi. Lakini kuna mstari kama huo kwenye Biblia nasema wanadamu watalani lakini Mungu tabariki Hii ndio inapasa kuwa kwako vile vile msikizaji wa Kiss FM. Wewe ni mrisi wa baraka za Ibrahim kama ilivyoandikwa kwenye Wagalatia sura ile ya tatu Wagalatia sura ile ya tatu Ni mrisi Kwa hiyo umeurithi kwa imani, kwa kuamini Yesu Kristo aliye mwana wa Daudi, ambaye ni uzao wa Ibrahim uweze kupata baraka zote ambazo Mungu aliziahidi. Asema nitakubariki ili uweze kuwa baraka kwa ku watu wengine. Kwenye kumbukumbu la Torati, Biblia inasema kwamba utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Haleluya. Mungu asema utakuwa mkichwa, utakuwa kichwa au utakuwa mkia, utakopesha wala hutakopa. Sasa huo ndio mpango wa Mungu kwako. Na mipango hiyo Mungu ya, ya, Mungu haibadiliki. Wagalatia sura ile ya tatu. Mm -hmm. Wagalatia sura ya tatu kuanzia mstari wa kuna maneno yafuatayo lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa kristo yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani katika kristo yesu lakini iwapo imani imekuja hatupo tena chini ya kiongozi wa sheria kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa mungu kwa njia ya imani katika kristo yesu maana nyinyi nyote mliobatizwa katika kristo mmemvaa kristo hapana myahudi wala myunani hapana mtumwa wala huru hapana mtu mume wala mtu mke maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika kristo yesu na kama nyinyi ni, ni wa kristo basi mmekuwa uzao wa ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi haleluya umemvaa kristo haleluya sawa sema ume, umekuwa ni waresi wa, uh, wa, wa baraka alizoahidiwa ibrahim ibrahimu alibaikiwa mtoto akapata mtoto sawa watoto wake wakawa matajiri sasa usijali mahangaiko unaoyapitia usijali magumu unayoyapitia mwangalie mungu aliyekupa urisi ule jione kama mtoto wa mungu hakuna mtoto ambaye atateswa na baba yake kama baba yake anampenda na mungu anakupenda ndio maana akamtoa wa yesu kristo kufaa msalamani kwa ajili yako ukiamini kwamba mungu anakupenda kama baba yako nakumbuka stori moja mtu mmoja alikuwa anasinzia kanisani Huyu no, mtu alikuwa anasinzia kanisani. Sasa mchungaji akaenda akamwambia, "Wewe wewe usingizi ndio adui yako. Wewe usingizi ndio adui yako. Piga vita." Leo jamaa akasema hivi vile vile imeandikwa kwenye Biblia, "Mpende adui yako." Akasema, "Hapana, haipendezi kulala kanisani. Haipendezi." Akasema yule baba akamwambia hivi, "Sasa wewe ni baba gani? Mtoto akilala unambembeleza endelee kulala. Wewe unaniambia nisilale?" Hujui <laughs> na matatizo gani kwenye akili zangu? <laughs> unaweza kuwa na mtoto unasema hivi kweli mtoto akilala unapenda alale unambembeleza alale zaidi sasa wewe mtu amelala kwenye ibada unaona kama anafanya zambi unamkemea ati namwamsha mwamsha huyo analala kanisani <laughs> mwamsha mwachi, mwachi alale amekuja kwa babake kwa babake mbembeleza ndio alale zaidi Haleluya. <laughs> Ene, anyway, oh, oh, nataka kusema ni hivi. Yesu akasema, nyinyi mlio habaya mnajua kuwapa watoto wenu vitu vyema. Je, Mungu aliye mbinguni atashindwa? Lakini kikubwa ambacho napenda nikwambie ili Mungu akuletee baraka katika maisha yako kanuni moja ambayo sitaki uiache na ukaisahau ni utubu dhambi zako. Mungu ni mtakatifu. Utubu ndani ya moyo wako ukiwa una dhamira ya kutaka kuziacha dhambi zako. Sawa? Sio unaatubu kinafiki nafiki ili mradi tumesema tumeambiwa tubu asimemtubono tubu ukiwa na nia kubwa na nguvu msukumo ndani yako wa kutaka kuacha hiyo dhambi. Nikupeleke kwa kitabu cha Yeremia sura ile ya tatu mstari ule wa kumi yeremia sura ile ya tatu yeremia sura ile ya tatu yeremia sura ile ya tatu mstari wa kumi yeremia sura ile ya tatu mstari wa kumi nasema hivi pamoja na hayo yote dada yake yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote bali kwa unafiki asema bwana naona no, asema hivi amenirudia yani ametubu lakini kwa kinafiki kwenye kiingereza sio kwamba the repentance was in pretence yani they were pretending sawa huh? <laughs> the only return to me in pretence yani walikuwa wanajifanya tu kwa hiyo tubu dhambi zako usisubiri jumapili kila unapokuwa umekosea tubu kwa maana yesu kristo aliteseka akamwaga damu yake msalabani ilifunike dhambi zako zizionekane milele unapotubu dhambi yako inafutwa na mungu anasema kwamba nitasamehe uovu wao na wala sitaukumbuka tena kwa hiyo lazima uwe na kanuni ya kukumbuka kutubu zambi zako mara kwa mara na mungu anazungumza kwenye kitabu cha wa mambo ya nyakati wa pili sura ile ya kumi na nne mambo ya nyakati wa pili sura ile ya kumi na nne mambo ya nyakati wa pili sura ile ya kumi na nne kuna maneno ambayo yanaonyesha umuhimu unapotubu unakuwa umefungua njia ya mungu kuleta baraka nyingi zaidi kwako mambo ya nyakati wa pili sura ile ya kumi na nne mstari ule wa saba inasema hivi naye akawaambia yuda na tuijenge miji hii na kuizungusha maboma na minara na malango na makomeo na nchi bado ikalipo mbele yao kwa umeta, mbele yetu kwa kuwa tumemtafuta bwana mungu wetu naam tumemtafuta naye amemstarehesha pande zote bali ninyi basi wakajenga wakafanikiwa naye asa alikuwa na jeshi

nikizifunga mbingu isiwepo mvua na nikiamuru nzige kula nchi na nikawapeleka watu wangu tauni ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waambao mahali hapa anasema no, watu wakinyenyekesha na kutubu dhambi zao nitasikia maombi yao ntayajibu. sasa msikilizaji napenda kitu kimoja kukiacha mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako na anataka kukuletea baraka katika maisha yako baraka kubwa kuliko unavyofikiria lakini jenga tabia ya kutubu dhambi zako na vilevile ukumbuke ya kwamba Mungu ana mpango na wewe na mpango huu hakuna mwanadamu yote anayeweza kubadilisha. Sawa? Nimalize kwa kuseme, kwa kusomea kitabu cha Isaya 46. Isaya 46. Isaya 46. 46. Uh, hii utakuwa ni msari wa mwisho kusoma, alafu nitafanya maombi. Isaya 46 mstari wa nane hadi wa kumi na mbili isaya 46 mstari ule wa nane hadi wa kumi na mbili kuna maneno haya inasema hivi kumbukeni haya mkajionyeshe kwa waume jifahamisheni haya ninyi mkosao kumbukeni mambo ya zamani za kale maana mimi ni mungu wala hapana mwingine mimi ni mungu wala hapana aliye kama mimi nitangazae mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote nikiita ndege mkali kutoka mashariki na mtu wa la, shauri langu toka nchi iliyo mbali nami nimenena nami nitatekeleza naimekusudia nami nitafanya mungu amekusudia kufanya mema kwako tubu dhambi zako kama ujatubu dhambi zako mkaribishe yesu kristo katika maisha yako aweze kuwa sehemu ya uhai wako sehemu ya nguvu zako na mungu atafungua macho yake na kuleta baraka katika maisha yako ningependa niombe kwa ajili yenu siku hii ya leo mweze kuziona kufunguliwa macho na kuweza ku pata msukumo wa kuweza kutubu dhambi zenu na kumkaribisha Mungu katika maisha yenu ili afanye mambo makuu ambayo hamkuyawaza wala kuyafikiria. Naomba utulie tuweze kuomba pamoja. E Mungu Baba, Muumba wa mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo ninasema asante Baba kwa ajili ya Kiss FM na wasikilizaji ambao wameweza kusikiliza Jumapili hii ya leo. Baba Mungu unawaona watu wako waliosikiliza neno hili siku ya leo na wale ambao wanasikiliza kwenye YouTube neema yako baba mungu ikawafunike sasa katika jina la yesu kristo aliyesema joni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha baba mungu naomba katika jina la yesu kristo ukampumzishe kaka yule ambaye anasumbuliwa kazini yule kaka ambaye amesingiziwa kazini anaitwa saidi

utayatekeleza sawasawa na ambalo tumelisoma kutoka kwenye kitabu cha isaya kwamba mungu uliowapanga juu ya watu wako utayafanya baba usiowache kama watoto yatima wapiganie watetee washindie magumu waliokutana nayo ukawajaze furaha na amani wajaze roho wako mtakatifu wakaishi kwa mafanikio na furaha wakawe mashahidi wawema wako kwa watu wengine kwa yesu kristo bwana wetu amen asante kusikiliza mimi ni dr Paul nelson mwaipopo niko mwanza sina mpango wa kuanzisha kanisa na sitaanzisha kanisa ni huduma ambayo nakutolea hapa ukipenda kunitia moyo namba yangu ya simu ni sifuri sifuri narudia mara ya mwisho saba Sifuri, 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 sifuri. chaneli yangu ya youtube unaweza kuitembelea inaitwa kwa jina la kufanikiwa tubu kufanikiwa tubu mungu akubariki na kutakia jumapili njema mpaka jumapili ijayo kwaherini